Biblia imeshindwa kuwa msaada kwa watu wengi kwa sababu wanapoifungua kuisoma, wanaisoma kama kitabu cha kidini na wengine wanasoma kama kitabu cha hadithi. Ukweli ni kwamba Biblia ni operating system ambayo ukiruhusu iingie na kufomati ubongo wako na mawazo yake yakawa mawazo yako, ndio kitabu pekee kama ukikisoma kwa usanifu mzuri chenye uwezo wa kukupa majibu ya madeni, uchumi, ndoa, kiroho, magonjwa na kila eneo linalomhusu mwanadamu. Sisemi kwamba ndugu yangu hausome Biblia, najua unasoma na unayo, lakini tatizo unasomaje? Mara nyingi umekuwa ukisoma kama kitabu cha historia, pengine ukisoma kama maagizo ya kanisa uliopewa usome. Lakini tatizo lingine kubwa la watu wanaosoma Biblia, wanasoma bila kujua siri iliyopo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:13. Anasema walipolipokea lile neno hawakulipokea kama neno la mtu au neno la wanadamu, walilipokea kama neno la Mungu. Kuna wakati unaposoma unasoma kama maandishi ya Petro, maandishi ya Paulo, maandishi ya Musa, Zaburi ya Daudi. Haulisomi kama neno la Mungu ambayo ni manyo ya mwanadamu ambayo itakuelekeza kwenye kila nyanja ya maisha yako. Hebu tuombe. Mungu wa mbinguni, naomba utusaidie ili somo la leo likatufungue kiakili, kiuchumi na kiroho katika jina la Yesu. Amen. Eneo la kwanza ambalo Biblia inafanya vizuri sana ni eneo la kutufungua kifikra, mindset change. Hauwezi kuwa mcha Mungu kama akili yako haijafunguliwa na maandiko matakatifu. Matatizo mengi ambayo yanatuzunguka Biblia inayazungumzia kwa kusema mwenye haki ataponywa na maarifa. Ni maarifa gani? Ni maarifa ya neno la Mungu. Waebrania 4:12 maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena ni kali kuliko upanga. Anasema ni kali kuliko upanga ukatao kuwili mara mbili. Kiakili Biblia ni kama tukichukulia mgonjwa anayetakiwa kufanyiwa upasuaji, kama ni mwanamke ana uvimbe kwenye ziwa, kama ni mtu wa kawaida na uvimbe kwenye ubongo, ni kama kisu kinachokata kuwili chenye uwezo wa kuingia ndani ya eneo lenye shida, kama ni una kansa au una uvimbe, na kukata uvimbe huo wa upotofu wa kiakili ambao umeizinga akili yako na kuyafanya maisha yako, kuna maeneo yanakuwa ni giza, na kulitoa. Hiyo ndiyo nguvu ya neno la Mungu. Biblia ni kitu kilicho hai chenye uwezo wa kuleta uhai mahali palipokufa. Sasa nisemeje? Nataka niseme kwamba Biblia, neno la Mungu, ndio pekee yenye nguvu ya kubadilisha akili. Katika vitabu vyote duniani, kitabu pekee chenye uwezo wa kubadilisha mfumo wa akili ya mwanadamu na akafanya kazi katika best performance ya uwezo wake ambao umepewa na Mungu ni kitabu kinachoitwa Biblia. Na kimsingi Biblia sio kitabu. Biblia ni maktaba yenye vitabu 66 na ndani yake vimeunganishwa katika mfumo wa ubora wa viwango vya juu ambacho kama utakisoma kwa mwelekeo sahihi kinabadilisha kila eneo la maisha yako. Uzuri wote huu ambao nimeusema uliomo ndani ya Biblia, shetani anaujua. Ili akutoe kwenye reli, Biblia yako isiwe msaada kwako,
apigani na wewe kwa mapanga, hatumii nguvu kukutoa kwenye Biblia, kwa sababu 6:12 wa Efeso iko wazi. Vita vyetu sio vya ngumi, kutoa damu na mambo ya nyama. Ni vita dhidi ya mamlaka za kiroho, principalities na falme na wakuu wa giza hili. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni kutengeneza distraction, kukutoa katika neno. Unaposoma Biblia unachoka, yani dakika ya kwanza tu unachoka, una hamu. Lakini ukiangalia mpira wa miguu hadi dakika 90 na zinaongezwa nyingine 30, wanapiga hadi penati, una nguvu hata kama ni saa 9 usiku. Na ukitoka hapo unaanza kulijadili wiki nzima, unatafakari jinsi kona ilivyopigwa. Kwa nini? Kale kajamaa kaadui kamebadilisha akili yako, umakini wako kameweka kwenye vitu ambavyo vikujengi, na amekutoa kwenye maandiko. Kwa anatumia mbinu nyingi, social media nyingi. Unaweza ukafanya kitu tunakiita kitaalamu doom scrolling, yani unafungua vitu vinakuja vichekesho, unakuja sijui mavazi, unakuja ndoa, kuja sijui ugomvi Irani na nini, mpaka unamaliza kichwa kimechoka. Hivi vitu kazi yake namba moja ni nini? Amevibuni kwa uwezo wa juu sana ili kuondoa ladha ya neno la Mungu kwenye akili yako. Unapoisoma isilete maana. Kwa adui apendi kabisa usome Biblia, kwa sababu anajua ndani yake kuna funguo zitakazofungua maeneo yako yote ambayo ulifungwa au umefungwa bila kujua. Kwa hiyo Biblia sio kitabu tu cha kukupa faraja na kukuondolea stress. Hiyo kazi ina uwezo wa kuifanya vizuri sana, maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu nazijulikane kwa Bwana. Lakini anasema mtwikeni yeye fedhaa zenu zote. Mambo ya stress ameyazungumza vizuri sana kwenye Biblia. Lakini Biblia ni kitabu cha correction. Ndio maana amesema ni kama upanga ukatao kuwili. Maana yake unakata huku, wakati unafurahia huku unakokata, na huku pia panakokukata. Unakata kwenye kauzinzi, lakini ukirudi huku unakata tena kwenye uongo. Unakata yani kila eneo la maisha yako. Kwa ukiruhusu Biblia irekebishe maisha yako, inaweza ikakufuma ukawa mtu wa viwango vya ubora usio kawaida. Ndio maana mtu anayesoma Biblia kwa mtazamo mzuri na bora sahihi, yeye wa jana ni tofauti na wa leo. Kila siku anafanywa upya, kwa sababu anaonyeshwa maeneo yenye madhaifu na anafanya correction, masahihisho ya maisha. Kitabu pekee chenye uwezo kukusaidia kufanya masahihisho ya makosa yako ya kimaisha ni Biblia. Kwa nini tunazungumzia uchumi na masuala ya fedha kibiblia? Maandiko matakatifu yanasema shina la maovu au mabaya ya kila namna ni kuipenda fedha. Kwa unaweza kujikuta mapepo yaliyoingia kwenye maisha yako ni matokeo ya kuipenda fedha. Shina, mzizi au msingi wa madhambi, matatizo, mapepo, magomvi, wizi, ufisadi, tabu, shida na uvunjaji wa maelekezo ya Mungu ni kuipenda fedha. Kwa lazima tujue kibibilia fedha inazo kanuni zake na misingi yake. Kwa namna ya maandiko matakatifu una uwezo wa kufikia malengo yako ya kimaisha na yakawa hayajachangamana na huzuni wala majuto ndani yake, kwa kufata kanuni za dhahabu zilizomo ndani ya Biblia. 119 mstari wa 160 Zaburi anasema jumla ya neno lako ni kweli. Ukichukua neno lote la maandiko matakatifu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, jumla yake ni kweli. Kwa ndani yake ndio kuna kweli pia za kiuchumi, kweli za kifedha ambazo zina uwezo wa kugeuza maisha yako. Tunaishi katika dunia ambayo uchumi wake unayumba sana. Maamuzi ya mtu mmoja yanaweza akapelekea bidhaa zote zikapanda.
maamuzi ya watu wachache ambao kwanza hatuwajui kupitia vyanzo mbalimbali na vyombo vya habari, wanaweza wakavuruga mifumo yako yote, ukajikuta mifumo yako ya kifedha ikawa ni sababu ya kuangamia kwako, ikajikuta ukaacha mambo ya Mungu kwa sababu za kifedha. Kwa mfano, juzi tu hapa wamefunga mfereji wa Hormuz Iran kwa muda mfupi sana, kila kitu kimepanda. Mfano, mtaani kwetu lienda kuulizia kitu kimoja, kitumbua tu cha kawaida kilikuwa kinauzwa shilingi 200. Yule mama amekipandisha bei, anakiuza 250. Timotheo wa pili 2:15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye sababu na kutahayari, asiye sababu ya kutahayari, ukitumia kihalali neno la kweli. Ndani ya Biblia zipo kanuni za kifedha, zipo kanuni za kiakili, mindset revolution principles, zipo kanuni za kiroho, spiritual excellence principles, kanuni za ubora wa kiroho ambazo usipozitumia kihalali zitakuumiza. Kwa tunakwenda kujifunza katika masomo mengi ambayo yanakuja mazuri, namna ya kutumia kihalali kanuni za maandiko matakatifu za kifedha, kiakili na kiroho, ili zikutoe hapo ulipo upige hatua ya pili na zikuandae kwa hatua bora ya uzima wa milele. Unakuwa unaomba mara nyingi, ninaomba Mungu nibariki kiuchumi, na utafiti umefanyika katika makanisa yote, katika maombi matatu bora la uchumi alikosaji, unaomba Mungu nibariki kiuchumi, Mungu nibariki kiuchumi. Hiyo ni neno la jumla. Sasa ili akubariki, Mungu anakubariki kupitia kanuni za kiuchumi ambazo zimo kwenye Biblia. Kwa lazima tujifunze, tujue adhabu nyingine za maisha tunazopitia ni matokeo ya ignorance, ujinga wa kanuni za kimaandiko za kiuchumi. Baraka za Mungu zinafuata mifumo ya kimungu. Baraka za Mungu zinapita kwenye njia ambayo inaitwa kanuni za Mungu, zimejaa katika maandiko matakatifu. Kuna jambo la tatu ambalo Biblia inaweza kukufanyia, ni kitu tunakiita spiritual revolution, mapinduzi ya kiroho. Unaposema mapinduzi ya kiroho, ni mapinduzi ya ndani kabisa ya moyo wa mwanadamu. Katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Kumbe dhambi nyingi kwenye maisha yako ni matokeo ya kutokuliweka neno la Mungu ndani. Umetumia muda wako mwingi sana kutubu na kuzunguka kwenye makanisa kuomba msamaha wa madhambi ambayo unayatenda na kwa kujirudia. Kumbe dawa ni Biblia ikae ndani ya moyo wako. Inaitwa rema, the spoken word, neno la Mungu lilotamkwa likae ndani yako, ili lifunge njia na chemichemi za uovu ndani yako, chemichemi za dhambi ndani yako. Kwa utagundua Biblia ni kifaa ambacho hauwezi kukikwepa kama unataka revolution kubwa katika maisha yako. Kimsingi, maisha yako ya nje yanayoonekana ni matokeo ya maisha yako yasiyoonekana, na maisha yako yasiyoonekana ni matokeo ya beliefs, vitu ambavyo unaviamini tangu zamani. Unaamini nini kuhusu Mungu? Unaamini nini kuhusu watu, kuhusu upendo? Ukiacha Biblia ishape namna unavyoamini, na itashape maisha yako yote ya nje kwenye kila nyanja: uchumi, mahusiano, marafiki, kiroho, kimasomo, yani kila nyanja ya eneo lako itaguswa.
neno la Mungu likikaa ndani yako kwa usahihi, lenyewe linakuwa ni kama chujio litakalochuja kila kisichofaa kisiingie na kila kinachofaa kiingie. Kwa unakuwa na chujio la maisha. Kwa kujua hili, adui amekurundikia makorokoro mengi ambayo yamekukeep busy, kwa sababu anajua siku ukifanya filtration ya maisha yako, vitu vyote vingine ukaviweka pembeni, ukalijaza neno kwenye maisha yako, wewe kuna baadhi ya dhambi ambazo umepigana nazo mieleka kwa muda mrefu sana, zitakimbia zenyewe kwa sababu zitakoswa mahali pa kukaa. Biblia inasema neno la Kristo lijae kwa wingi moyoni mwenu. Hata namna ya mazungumzo yako, hata namna ya majibu yako yatakuletea mapatano na watu badala ya migogoro na watu. Tunaposema Biblia na maneno ya Mungu yakikaa ndani yako yanakuwa ni kama chujio la maisha, yatakupa uwezo wa kusema hapana. Kuna mambo mengi unayafanya kwa sababu tu jamii imesema tufanye, lakini kiukweli ndani ya moyo wako hutaki, lakini huwezi kusema hapana kwa sababu huna nguvu ya kusema hapana. Neno la Mungu likimea na kukaa ndani ya moyo wako, linakupa uwezo wa kusema hapana kwenye maeneo ambayo kama ungekubali yangeleta injury, yangeleta madhara kwenye maisha yako. Na ndio faida ya Biblia, faida neno la Mungu. Mwisho niseme nini? Biblia sio pambo au kitabu cha kidini cha kukiweka sebureni uonekane na wewe kwa Mungu humo. Biblia ni mgodi wenye madini ya kila namna ndani yake. Sifa ya machimbo ya madini huwa yanatafutwa. Ukisoma kitabu cha Mithali 2 mstari wa 2, wa 3 na wa 4, anasema ukiyatafutia maarifa kama mtu atafutavyo fedha, kama mtu atafutavyo hazina zilizositirika. Pengine Zaburi anasema neno lako ni tamu kama asali. Anasema pengine kama ayala mwenye kiu atafutaye maji. Ayala maana yake ni kama swala porini, kuna kiu kubwa na kiu na maji. Ndivyo ambavyo ninamtafuta Bwana. Ulitafute neno la Mungu kwa kiu kubwa, kwa hamasa kubwa, kwa wivu mkubwa. Ulipe space ya kutosha ya kukaa ndani ya vyumba vya akili yako. Litabadilisha uchumi wako, litabadilisha hadhi yako, muonekano wako, litakubadilishia hadi marafiki kwenye maisha yako, litakuletea kusikilizwa, litakuletea matokeo kwenye kila eneo ambalo unatakamani kuona Mungu anakufanyia. Hebu tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa neno lako. Asante kwa zawadi ya neno lako la Biblia ambalo limefanya mapinduzi makubwa tangu limekuwepo katika akili za watu na kuwafanya watu waliokuwa wamepoteza mwelekeo na mwelekeo wao kaonekana. Sasa huyu jamaa, huyu ndugu yangu, dada, huyu kaka, huyu kijana, huyu mtu ambaye amekuwa na kutafuta kwa muda mrefu, Bwana anasema na yeye anataka kuona mabadiliko makubwa kupitia maisha yake. Ninaomba Roho wako akawe juu yake na akaanze kumwelekeza na kumuonyesha maeneo ya maandiko matakatifu ambayo yataanza kukatakata na kupruni vitu vyote kwenye maisha yake ambavyo kama vingeendelea kukua, safari yake angeendelea mbele sana, angeendelea kuangamia na maisha yake yangepotea. Ninaomba Bwana umpe kiu ya kusoma neno. Ninaomba Bwana umuonyeshe jinsi ambavyo angepata faida kubwa kwenye maisha yake ikiwa neno lako angelipa kipaumbele. Kuanzia sasa, Bwana mpende, mbariki, muonyeshe uso wako, nuru ya uso wako umwangazie, baraka zako zikamzingire, ukamfunike na utukufu wako. Bwana, ukamlinde na mabaya yote. Pokea dua zake, samehe makosa yake, mkubali katika kila anapokuita, msikie kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
Mungu akubariki sana.